أدريني ها هذا الفيديو من أدريني أدري مو بنجا راسا نوابدي ما هو ينجا راسا نيني وادي نمجزو ينجا راسا ويه أبا يكو سماكي كواي مالينو wewe unazubaa hapa mpaka unakuliwa na njaa na iko samaki hapa kwani huwezi kujipanga unataka mimi nikuje niende pale nivue ndio nikupatie siada wewe ujipange mimi nitakwambia hivi nitaongea yeye yaunga nitawajibu saa hii bali mnafikiri nyinyi mnaweza kuniweza sikizeni ile landing site mimi najenga hapa hiyo landing site mtumie kupunguza njaa kwa kuhakikisha kwamba mnavua samaki mimi nawapangia barafu mimi nawapangia infrastructure ndio hiyo samaki yenu isiharibike tunaelewana jambo la pili nimewaambia kazi yangu nitaongeza samaki yenye iko hapa ndani ndio mvuvi akienda asirudi bure si namna hiyo lakini si lazima wewe uende uvue samaki kwani utakaa hapa ukinyedi alafu unafikiri kwamba utalala utaweza kukosa njaa haya namba ya pili wacha niwaambie mambo ya unga sawa sikizeni nyinyi mnafikiri ati unga inatoka kwa soko unga inatoka shambani ama namna gani so mimi nataka niwaambie hivi hapa Siaya na Busia kazi yangu ni mbili niwapatie mbegu niwapatie mbolea na hata huyo Rengo tumeongea na yeye vile matrakta itapatikana ndio muweze kuzalisha chakula tuondoe aibu ya njaa mpango yetu ni kuhakikisha kwamba tunasaidia wakulima na ndio mwaka huu tumeweka mbolea milioni 4 tumeweka pesa ya serikali kuhakikisha kwamba tuna subsidize mbolea wakulima wetu wazalishe chakula na mimi nataka niwashukuru wakulima wa Kenya kwa sababu mwaka huu wameongeza mapato ya mahindi kwa mfano kutoka magunia milioni 40 mpaka magunia milioni 58 kuhakikisha kwamba tukienda mbele tutapata chakula ya kutosha. Sasa nyinyi mjipange, wale wakulima turudi shambani tulime, ama namna gani? Semeni swali lingine. Mbona swali lingine eh? Mimi naona nimewashinda. Asanteni sana, Mungu awabariki.